Basi imepangwa place mbaya na sasa kwa pale. Mimi basi. Katikati. Thank you.
Halo. Chenga kwanza tisha analeta kule inaondolewa na ngoma wanachukua bado ni Murang'a simu wanawekea ukisikia na kwenda chini na kwenda ngoma ya ikabu na hii kuelekeza upande wa chini ya Kajaro FC ikikopa tola ina parakara kani kwa upande wa Kajaro FC yuko Mario Kini huko kali msemi Khalid Abdalla Kennedy Homo Mwendo Abraham Ebrahim Ena Oma Hassan Abraham Eban Ali na Ali Swaleh hao ndio 11 bora wa timu ya Kajaro FC. Upande wa timu ya Murang'a City ni Kevin Mora, yuko Humphrey Ryan, Samuel Sibo, Victor Odhiambo, Peter Mora, Kevin Juma, yuko Fabian Jeremy Musara ile, Juma Salim na Salina Akala. Haya, acha tuone hali itakavyokuwa kutoka hapa. Ni 1-0, 1-0 Kajaro FC, goli moja Murang'a City 0. Hii unaipata moja kwa moja kutoka Bas Radio 99.9 kuletewa nani Michael Hassan na ukipenda mwalimu wa soka. Haya, ni kabu mara hii kuelekeza upande wa timu ya Kajaro FC. Kihesabu ni mikono 23. Aona wachezaji wale watatu ambao wataenda kuchukua ile hatma ya kulengeta ule mkwaju. Haya, anarudi atua 6-7 za mtu mzima, analegeta inapigwa kule kona, walikuwa wamecheza
Thank you.
Nimesanua ile staff 44 ile 1.5 GB ya deni ile Thank you.
Thank you.
Simu ndio itaenda hivyo. Siwezi, kuja nikuonyeshe. Pesa!
Uwanja na anapiga picha ball, sasa concentration ni 100%, lakini unaweza kama mko kwa uwanja, uwanja tu ile showground eh. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
sana lakini nguvu ndio huyo ndio huyo Vamos a ver.
Thank you.
Site bana. Eh? Bado kama 20 minutes hivi. Marabu amepiga mtu kumbo paka chini. Wala Wana Marabu ameng'ara. Wana ameng'ara moloko. Ametoka nyumbani. Wana ameng'ara. Wana ameng'ara Marabu. Yeni Marabu. Yeni kuna na Marabu. Marabu anakula spaghetti na Mulia anakula ugali lakini nguvu tofauti hapa. Thank you.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Kau buat apa doang ngambil?